Ba boss, bwanje. Natini fuseka. Yes. Kuna waita nako kuchani kuno area. Ni kuchoa. Choa. Pa choa police hapa. Eh. So yonze hapa ni choa. Yeah. Nanga kwa ina choka concept up to Kurodi. Oko. Eh. So hii ni Highridge, then hapa choa hapa. Ah, so kumbuya kuna Highridge. Eh, ni Highridge hapa. All right. Ni first time mkao. Oh. Eh, siko mkambili. Yeah, so so golo ku. The one you are approaching, that is Lewis Market. Lewis Market. Eh. Pakis kwa mkwambi ilo boss. Yeah. Alright. Ba boss, bwanje. Natini fuseka. Yes. Kuna waita nako kuchani kuno area. Ni kuchoa. Choa. Pa choa police hapa. Eh. Yeah. So yonze hapa ni choa. Yeah. Nanga kwa ina choka concept up to Kurodi. Oko. Yeah. Eh. So hii ni Highridge, then hapa choa hapa. Ah, so kumbuya kuna Highridge. Eh, hey, ni Highridge hapa. All right. Ni first time mkao. Oh. Eh, siko mkambili. Yeah, so so golo ku. The one you are approaching, that is Lewis Market. Lewis Market. Yeah. Pakis kwa mkwambi ilo boss. Yeah. All right. Go here. Yeah.
very tired now. Clearly, I am doing the right thing here. Doing the right thing.